Не може да ги ги пари. Ай, мен. Ay, aquí ya murió que uno que es duro lo que es. Duro lo que es. Kwa majina naitwa Joel Munene kutoka Nyeri. Mimi hii kitu naunda ni chopa. Nataka kuimalizia lakini bado sija natafuta support ndio niimalizie ikuwe complete. Na dream yangu ni kuingia wa Kenya Air Force lakini kwa saa hii natafuta kazi yoyote, sina kazi. Ningeomba mtu mwenye anaweza nisaidia, anisaidie tu na kazi juu mimi nimesomea vitu mingi, niko na vitu za driver zote zile zinahitajika hata mtu kuajiriwa kwa serikali, vitu kama defensive first aid nimesomea. Naomba msamaria mwema tu. Sasa na ningependa tu kusema mimi kwa saa hii naweza tengeneza vitu mingi, innovate kama vitu 10 lakini kwa saa hii nimeleta hii ndio niliweza kuleta leo, lakini kuna zingine. Namba yangu ya simu ni 0703 390 779. Hii shopa kuna unaona hata haina dashboard. Kuna pedo nafaa kuweka hapa, pedo za kucontrol ile tail router, ile tail blade. Sasa na ifanyiwe wiring, na kuna mataa za signal nafaa ninunue, bado sijaweza kununua. Kwa saa hii nahitaji bado kuipaint lakini bado sina hiyo pesa. Natafuta mtu mwenye anasaidia nimalizie. Na mimi najua kwa vile nilikuwa nimegurumisha wakati wa kwanza, nikaona vile ina behave na inainuka. Najua itainuka, iko sawa. Kama saa hii nimetumia 50,000 lakini nigeoba saa hii nikapata kama 1,100 naweza malizia. Ama itakuwa better. Oh, cool. Oh, cool.